Leo tutakwenda kujifunza kitu kinachoitwa dalili za mtu mwenye kifungo cha mapepo, au dalili za mtu mwenye vifungo vya mapepo. Dalili za mtu mwenye vifungo vya mapepo. Sasa hapo uwe makini sana kunisikiliza vizuri. Inawezekana na wewe ukawa mmoja wapo. Sasa kuwa makini kunisikiliza, kwa makini sana kwenye hizo dalili. Kuna mtu anakuwa na dalili, yani ziko dalili mbalimbali za mtu mwenye vifungo vya mapepo, ijapokuwa mwenyewe anaweza asijue kwamba niko na vifungo vya mapepo. Maana mtu ukimuuliza anakuambia mimi sina mapepo, mimi niko vizuri tu kabisa. Lakini ziko dalili ambazo anazo za vifungo vya mapepo. Sasa vifungo vya mapepo vinafanya nini ndani ya mtu? Unajua vifungo vya mapepo kwanza vinampa nguvu, yani sio nguvu ya Mungu. Kwa mfano kama sisi watumishi wa Mungu hatuna ile nguvu ya kupambana, japokuwa tunayo ila sio sana, lakini tunayo nguvu ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Nguvu ya Mungu ndio tunayo. Sasa vifungo vya mapepo vinampa mtu nguvu, sio nguvu ya Mungu, ila vinampa nguvu kwanza ya mwili. Hivyo ni vifungo vya mapepo. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana unaona kwamba tunapokemea mtu anapolipuka na mapepo, hata kama wanaume wawili watamshika mtu mmoja na hawatamweza, hata ni watano hawatamweza, kwa sababu huyo mtu ana vifungo vya mapepo. Lakini pia kuna mtu ambaye alikuwa amekaa polini anajikatakata, na watu walikuwa hawapiti ile njia, kwa sababu yule mtu alikuwa na vifungo vya mapepo na alikuwa na uwezo mkubwa wa kuwakamata watu na kuwapiga na kuwaonea. Amejificha mwenyewe peke yake. Kwa hiyo hizo ni dalili za vifungo vya mapepo. Lakini pia mtu mwenye vifungo vya mapepo, dalili za vifungo vya mapepo, mtu kama huyo hapendi kusikiliza neno la Mungu. Mwangalie jirani yako hapo, muulize, wewe vipi, unapenda kusikiliza neno la Mungu? Anasemaje? Anasema hapana. Mimi kajua anasema hapana. Yaani dalili za mtu mwenye vifungo vya mapepo huwa hapendi kusikiliza neno la Mungu. Na ndio hapo unaposikia kwamba wakati huu tunakaribisha neno la Mungu, mtu anatoka nje bila sababu yoyote. Usije ukasema nimekusema wewe, mimi hapa nasoma maandiko yako hapa nitakusomea. Mimi sija kusema wewe. Ila kama unavyo basi jiandae tu, maana baadaye tutakwenda kuviondoa vifungo vya mapepo, na mwaka huu tunataka tuanze mwaka vizuri bila ya vifungo vyovyote vya mapepo. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Mtu kama huyo hapendi kusikiliza neno la Mungu, lakini pia mahali ambapo linakaribishwa neno la Mungu yeye huwa anasinzia. Yaani huyo ni mtu mwenye dalili za vifungo vya mapepo. Kwa hiyo kaa vizuri na jirani yako, muangalie mwenzako. Yaani siku leo utapata kumfahamu mwenzako kwamba huyo mwenzangu hayuko salama. Yaani ukiona mtu anaona hiyo hayuko salama, kwa sababu mtu ambaye anastahili kulala mahali penye neno la Mungu ni mchawi pekee yake. Bwana Yesu asifiwe. Sasa wewe kwa nini unalelale wakati linahubiriwa neno la Mungu? Wewe ni mchawi. Wewe angalia vizuri mwenzako, kama ukiona kwamba wakati linahubiriwa neno la Mungu analala, unajua kabisa kwamba huyo hayuko salama. Bwana Yesu asifiwe. Utanielewa, mwaka huu tunaanza kivingine kabisa. Tunaanza kwanza kushughulikia vile vifungo, kwa sababu vifungo ndio vinavyokufanya wewe usiendelee mbele. Vifungo ndio vinavyokufanya usikue kiroho. Vifungo ndio vinavyokufanya kwamba hata unapofanya biashara isiendelee mbele, kwa sababu umefungwa, una vifungo. Bwana Yesu asifiwe. Mara nyingi mtu aliyefungwa gerezani hawezi kufanya maendeleo yoyote mpaka atakapotoka kwenye kile kifungo. Hapa sio mahali pa kutamka shida. Kutamka shida ukishamwambia shida zako Mungu wako. Amen. Na Mungu wako amekujibu. Ukiona mtu hapendi maombi, yaani ukiona mtu hapendi maombi, huyo yuko kwenye dalili za vifungo vya mapepo. Maana watu wanapoomba, watu wanabubujika, jamani tuombe, mwingine anapiga miayo kabisa. Tuombe, watu wanabubujika. Tena mwingine tufumbe macho, mwingine afunga jicho moja hivi hapo, anaangalia wenzake. Ukiona hivyo namna hiyo, basi wewe mtu ana vifungo vya mapepo. Bwana Yesu asifiwe.
na mtu siku moja tulikuwa kwenye mkesha, na ule mkesha ulikuwa ni wa kufunga masaa 24. Sasa wakati tunaomba ile kiongozi wa maombi akaenda, ule jamaa alikuwa amelala. Sasa ule kiongozi wa maombi akaenda akamwamsha ili aombe. Omba, anahamasisha watu waombe. Sasa jamaa alikuwa na kifungo, kwa hiyo alikuwa hapendi kuomba. Akaenda akamgusa hivi begani. Wewe omba. Alipokurupuka hapo akasema, Yesu karibu chai. Bwana Yesu asifiwe. Ukiona hivi basi huyo mtu ana vifungo vya mapepo. Na ndio maana mwingine hata kama akiomba omba, mpelekee maiki, anaikataa. Kwa sababu anajua anachokisema hapo yeye mwenyewe. Ni vitu vya ajabu hapo. Mungu ana vitu vya ajabu sana. Na hata hapo ulipojua unajua wewe mwenyewe ukiombaga unajua kabisa kwamba mimi hapa ninavyoombaga ni vitu vya ajabu ajabu, yani havieleweki. Na ndio maana ukipelekea maiki mtu kama wewe anakataa. Sasa watu wakivisikia hivi na uomba hapa. Haleluya. Amen. Kwa hiyo ukiona hivyo mtu ana vifungo vya mapepo. Na ikiwa ni wewe basi jua kabisa una vifungo vya mapepo na vinahitaji kushughulikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Wewe cheka, lakini wewe ndio ukweli. Na mimi hapa sitekeshi, mimi sio comedy. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Wewe ndio ukweli. Na ni vyema tukavijua vifungo vya mapepo. Unajua siku zote nikwambia ukweli sasa. Siku zote ukiwa unamjua adui yako, ukiwa unafahamu adui yako wala kusumbui. Ndio pale wanasemaga hivi kwamba mbwa ukimjua jina akusumbui. Yaani akianza kukuwepo unamuita jina. Sasa mapepo au shetani kazi anayofanya kwamba kumzuia yule mtu au kumfungia, wanamletea vifungo ili kwamba asikufikie kwa ule wakati ambao umekusudia. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Haleluya. Amen. Lakini pia mtu mwenye dalili za mapepo unakuta tu anacheka tu bila sababu yoyote ya msingi. Ukiona namna hiyo mtu ana vifungo vya mapepo. Lakini pia mtu kujitenga na wengine. Ukiona kwamba wewe ukiwaona tu watu wa kanisani wapendwa, wewe unajitenga nao au unakimbia, ujue kabisa kwamba una vifungo vya mapepo. Kuna mwingine akimwona mchungaji tu, akiona mchungaji anakuja, anakula kona hivi, anamwangalia mchungaji yuko wapi, alafu anakula kona namna hiyo anakimbia. Ujue kabisa hapo kuna vifungo vya mapepo. Yaani wewe hauko salama. Yaani asilimia zote. Jiwekee tiki moja kwa moja, mimi hapa nina vifungo vya mapepo. Ukiona namna hiyo. Kwa ukiona hivyo
Mwachi mara moja. Mwachi mara moja. Enyi vifungo. Makofi. Amen. Bali nafasi moja.